Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wa kafa sallallahu ala sina Mustafa baad. Mashallah, tupo katika msitu huu wa Ndijani na tupo karibu na mti wa mpera huu kama mnavyoona. Hapa niko na miti mingi sana mashallah. Tunataka tuendelee kutoa faida za jinsi ya kutumia hii miti. Nikiangalia pembeni yangu hapa pia nipo na mti huu tunauita haung'ongwa. Kama nakumbuka huu mti tumeshawahi kuuelezea na tukatoa faida zake katika masala mazima ya vizazi ambao vimefungwa kishirikina. Nafikiri tuangalie vizuri, huu mti unaitwa haung'ongwa au unaitwa mpumbu paka. Lakini vile vile nikiangalia karibu yangu niko na mti vile vile wa mkwamba. Kama niliuona mti wa mkwamba pembeni yangu, mashallah, upo kwa huku mti wa mkwamba. Tusogeeni kwa huku tuone mti wa mkwamba ambao tuliwahi pia kuuelezea na tukatoa faida zake, mti huu wa mkwamba kama mnavyoona. Lakini leo naona hatutokuja kuuelezea mti, bora tuelezane kwamba hii miti tunavyoiona, vipi tutaweza kuichuma, nyakati gani tutaichuma, muda gani mti huu haufanyi kazi, muda gani mti huu unafanya kazi. Hii miti unavyoiona yote Mwenyezi Mungu ameiumba kutokana na wakati, kutokana na mahudami, na Allah subhanahu wa ta'ala amejalia hii miti. Kila mti mmoja una faida yake katika masala mazima ya tiba. Leo nitakupeni faida, wakati gani tutaweza kuuchuma mti na utaweza kufanya kazi, na wakati gani mti huu utauchuma ukiwa haufanyi kazi. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amejalia kila kiumbe, kila mti umeota kwa wakati wake na ameujalia una neema zake ndani yake. Hakuna mti ambao hauna faida. Kwa mfano kama mti wa mkwamba, tuliwahi kuelezea kwa watu wenye matatizo ya nuksi, hasadi, mahaba kwa watu yamepungua, anaweza akautumia mti wa mkwamba katika tiba. Lakini wakati gani ni sahihi ya kuweza kuchuma mti huu? Mti uchume ima asubuhi au jioni. Huo ndio wakati mzuri wa kuweza kuchuma mti ili ukaweza kufanya kazi vizuri. Usiuchume mti wakati wa salatu dhuhur. Kwa sababu gani? Katika watu wa vitabu wameielezea miti na wakasema kwamba wakati wa salati dhuhuri jua linakuwa ni kali sana. Kuna baadhi ya vitu kwenye miti vinakosekana. Kwa hivyo unatakiwa mti wa dawa uchume ima asubuhi au jioni. Na kwa sababu gani? Asubuhi jua ndio kwanza linatoka. Miti ndio kwanza inakuwa imetoka katika usiku, imepata utulivu. Ndani ya mti kuna virutubisho vinapatikana. Kwa wale wanaochuma miti kwa ajili ya dawa, wengine wa matatizo ya sihari, wengine matatizo ya matumbo, wengine matatizo ya mwili kuzungukwa na vitu, tuichume miti katika nyakati hizo. Na kuna baadhi ya miti unaochuma haufanya kazi. Kuna mtu anakuja kuchuma mti lakini yuko mchafu, hayupo tohara. Kuna mtu anakuja kuchuma mti ana husda, hataki kumuona mwenzake anaendelea. Hawa watu hawa wasichume miti. Ukiuchuma mti kwa jambo la kheri hautokuwa, labda wale wachawi na mahasidi ambaye anakuja kuchuma mti ili ende akamhusudu mtoto wa mziwe. Hawa ndio wanaweza wakachuma ikafanya kazi, na hawa pia wanaichuma kwa masharti. Hawaji kuchuma mti muda huo, wana mida yao wachawi ya kuchuma miti ili iweze kufanya kazi kadri vile wanavyotaka kuifanyisha kazi. Mwenyezi Mungu atukinge dhidi ya watu wabaya na wachawi wanaotaka kwamba tusiendelee. Lakini vile vile katika pita zangu nimeukuta mti wa mkuu wa usiku. Huu mti wa mkuu wa usiku tuliwahi kuelezana katika dawa ile ya matatizo ya vizazi. Katika dawa ya matatizo ya vizazi tukaelezana mti wa mkuu wa usiku. Nafikiri hapa huu mdogo huoni vizuri, lakini tutatafuta mkubwa ili uone. Inshallah, mti wa mkuu wa usiku. Mti wa mkuu wa usiku niwape faida mbili tatu, nazo si kwa mambo ya vizazi tu. Hata mtoto ambaye usiku analala analia sana, mtoto ambaye usiku akilala unamwona anahangaika, chukua mti wa mkuu wa usiku usifikiche huu mti. Ukesha ufikicha utie kwenye maji mpake mtoto yule usiku, kwanza Mwenyezi Mungu atakaa sawa. Lakini mti huu wa mkuu wa usiku hata kwa yule mtu ambaye ana sihiri ndani ya tumbo lake, ana vitu vinamzunguka, chukua mti wa mkuu wa usiku.
chukua na unga wa msaka uchawi, visage pamoja. Baada ya kuvisaga pamoja, chukua haltit ile ya manjano, ile ya unga, tia katika ile dawa yako changanya. Soma aya za sihri au aya za ruqya. Baada ya hapo dawa hiyo utakunywa na kujipaka usiku kwa muda wa siku saba. Mti huu wa mkuu wa usiku utakusaidia. Lakini kwa nini ukaitwa mkuu wa usiku? Kwa sababu huu mti wachawi wanauogopa, mahasidi wanauogopa. Kwa nini wachawi wanaogopa mti wa mkuu wa usiku? Mti huu inapofika usiku una harufu yake unatoka. Ukija ukinusa jani lake usiku kuna harufu utaisikia. Harufu ile kama utochukua mti huo, ukachukua na mbazi, ukachukua na chumvi ya mawe, ukavitwanga pamoja, halafu ukasoma zile sura za sabaatul muhlikati, ukapiga katika nyumba yako kwa nje, basi mti huu wachawi wanaogopa. Ukuta huo mchawi hatoshindwa, hataweza kuja kuupasua na kupenya kuingia ndani, kwa sababu utakuwa una nini? Umepata kinga kwa uwezo Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo inshallah tutumie sana neema hizi za miti na Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi katika masala mazima ya hasadi za kichawi na kibinadamu. Leo nisizungumze sana. Mashallah, tuone kwamba neema tulizokuwa nazo ni nyingi na Mwenyezi Mungu atufanyie pesa. Na wakumbusha tu kwamba tusiache kuchangia katika masala mazima ya harakati ambazo tunakwenda nazo. Kuna watoto mayatima wanahitaji kuchangiwa, kuna visima vinahitaji kuchangiwa ili tuchimbe, kuna vile vile madrasa zinahitaji kuchangiwa, kuna misahafu vile vile inahitajika kwa ajili ya wanafunzi waweze kusoma. Tujitahidi kuchangia kadri Mwenyezi Mungu alivyotuwezesha. Unapotoa Allah anakupa zaidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da'wa maridhakum bisadaqa, tibuni maradhi yenu kwa kutoa sadaka kwa wingi. Ukitoa sadaka kwa wingi Mwenyezi Mungu anakupa shifa. Sadaka inaleta shifa, sadaka inaleta ponyo, sadaka inaleta utulivu katika nafsi yako. Kwa hivyo tujitahidini kutoa sadaka kwa wingi. Ukiambiwa kwenye kisomo chako wewe unahitaji utolee sadaka kwa ajili ya mtoto yatima, fanya ili kisomo kile kikienda kiambatanishwe na sadaka ile, ili Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi katika mitihani yako. Na inshallah tunakumbushana wale wote ambao wanahitaji dawa za miti, nchi yoyote uliokuwepo utaipata kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ndani ya siku saba mpaka kumi. Mimi Sheikh Yusuf kupitia kabineti yangu nzima tumeandaa utaratibu wa kuweza kutuma dawa popote watu walipo duniani, na walilahi alhamdu watu wingi wamepata dawa zao, na ushahidi watu watautoa hapa kwamba nani niliwe kumtumia dawa na amezipata na nani hakuweza kupata dawa. Sifikiri kama kuna mtu hata mmoja aliyetuma gharama yake ya kupata dawa na akafuata taratibu na akakosa dawa ndani ya siku saba mpaka kumi. Na watu zaidi ya 100 washapelekewa dawa kupelekwa nchi tofauti, Marekani, kwenda Ubelgiji, kwenda Uingereza, kwenda Canada, kwenda Australia, kwenda Belgium na nchi nyingine kadha wa kadha, na dawa watu zinawafika. Kwa hivyo inshallah kama unahitaji dawa ya tatizo lolote ambao umeiona katika vipindi vyangu, niambie Sheikh Yusuf kupitia namba zangu hizi hapo. Sheikh Yusuf, mimi nataka dawa kadha wa kadha wa kadha, nina tatizo kadha wa kadha wa kadha, inshallah kwa Mwenyezi Mungu nitajitahidi dawa hiyo ikufikie kwa wakati, na Allah atufanyie pesi, anipe moyo na mimi wa thabiti wa kuweza kusaidia watu wenye mitihani na maradhi inshallah. Wabillahi tawfik.